Good News International Ministries. Presents. Servant P.A. Mackenzie with the end time messages. Welcome. Wastahili maana ndiwe Bwana, wastahili maana ndiwe Bwana, wastahili maana ndiwe Bwana, nikuitapo Bwana Shuka, wastahili maana ndiwe Bwana, wastahili maana ndiwe Bwana, wastahili maana ndiwe Bwana. Napenda sana ni wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Ni shukrani kubwa kwa Bwana kutupa fursa nyingine kukutana hapa Kakamega. Natumaini ya mwisho ilikuwa 2016 kama sijasahau. Kwa ni 2016, kwa hivyo miaka miwili imepita sasa. Na pia natumaini hii ni mara yetu ya tatu kwa Kakamega. Tangu 2015. Kwa mara ya kwanza tulikuwa na mkutano hapa mwaka wa 2015. Hatimaye mwaka wa 2016 basi huduma hii ikazaliwa. Kwa hivyo tuna sababu ya kumwambia Bwana ni asante kwa kuwa yeye alipendezwa na hilo. Jana sikusimama
Na kwa sababu leo nimesimama, ningependa sasa nipeane salamu za watu wa Malindi nilipokuwa nikitoka kule, na watu waliniambia salimia watu wa Western. Kwa hivyo pokeeni hizo salamu mzeni. Haleluya. Tuko pamoja. Wapendwa, tunazidi kuenda mbele na muda na umri wa dunia unazidi kusonga. Lakini ukweli ni ya kwamba graph ya dunia hii haipandi tena, inateremka. Haleluya. Napoangalia kwa macho haya, napoangalia wanadamu na shughuli za watu na za maisha na mengi ambayo yanatajwa kuwa ni maendeleo yakizunguka dunia na yakifanyika katika mataifa na falme zote za dunia hii, unaweza ukadanganyika moyoni mwako na ukaona ya kwamba dunia hii bado kunapo matumaini ya kuendelea kuishi. Lakini mara kwa mara nimewaambia watu sehemu kadha ambazo nimepitia, maana hata juma moja limepita nyuma likuwa kule Ukunda na seminar vile vile kule Coast, South Coast Ukunda, na pia juma la nyumae pia nilikuwa pale Megadini Mombasa, na sasa tuko hapa ikiwa ni December hii. Hii haina budi kutendeka kwa sababu hiyo ndio ratiba ambayo Bwana amenipa kutoka ofisi ya mbinguni. Tangia wakati ule alitumana na akasema ya kwamba nikawa naonekana niko mbio nikienda sehemu sehemu ili kuimarisha na kutia nguvu ndugu zetu katika safari ya imani, kwa sababu muda wa dunia hii umeisha. Haleluya. Haleluya. Tuna kibarua kigumu, lakini kwa yeye anayetutia nguvu tutaweza. Sababu mahali mambo yamefika si rahisi tena wapendwa. Mambo si rahisi kabisa. Mambo ni magumu na mambo ni mazito. Na ni wachache sana ambao wataweza kutembea na hii injili. Hii injili ni moto unaoteketeza katika mataifa na dunia nzima. Haleluya. Tuko pamoja. Nilikuwa Megadini, kuna dada mmoja naweza kumuita mama kwa sababu ni mtu na kizazi, lakini ametumika underground kutoka 2010 kufikia sasa na kiasi cha miaka 8 akitumika katika ufalme huo wa giza wa mashetani. Na huyu dada, hapo ndipo nilipotambua ni kwa nini ulimwengu unanichukia mimi. Haleluya. Maana alisema mikutano walio nayo na ambayo wamekuwa wakienda underground sehemu mbalimbali, hata katutajia kuna sehemu za Tanzania huko, tuambia huko kuna mikutano, kuna mahali huwa wanaenda. Lakini akatuambia kwamba, kaniambia kwamba unachukiwa na mataifa yote, unachukiwa na Wachina, unachukiwa na Wazungu. Nikamuuliza kwa nini nachukiwa, kwa nini wananichukia. Kasema wanasema ya kwamba biashara zao, makampuni yao yanaanguka kwa sababu ya injili yako. Haleluya. Tuko pamoja. Amuuliza hao, kasema ni kwa sababu ya mambo mawili, mambo ya elimu
na mambo ya madawa. Tuko pamoja. Basi nikatafakari na nikaona ni kweli hao watu wananichukia kwa ukweli fulani. Kwa sababu ikiwa injili ambayo Bwana amenipa nihubiri imefanya kuna watu walikuwa wanaamini madawa na sasa wameacha imani ya madawa, wamemwamini Yesu na wanapona kwa jina la Yesu, basi ulimwengu ama walio na makampuni ya madawa wamepungukiwa. Tuko pamoja. Na elimu kadhalika. Kaona ikiwa kuna watu sasa wameamini ya kwamba wamemwamini Yesu na wamemwamini Roho Mtakatifu ili wapokee hekima ya mbinguni na wakaachana na hekima ya dunia hii, kuna matajiri wengi wamejenga mashule, wana makampuni ya vitabu, makalamu na kadhalika, na hata wanaouza uniform. Tuko pamoja. Ikipungua watu wanaitoroka elimu ya dunia hii na kuikimbilia elimu ya mbinguni, basi kuna watu wanalia maana wamepungukiwa. Haleluya. Tuko pamoja. Lakini hiyo si shauri yangu. Mimi changu ni kusema kile nimeambiwa niseme. Kama kuna hasara kwa dunia, basi hivyo ndivyo Mungu alivyotaka. Maana nakumbuka neno moja likisema katika andiko linasema, na wakati msingi wa dunia utakapo anguka, mwenye haki atasimama wapi? Haleluya. Tuko pamoja. Na zaidi ya yote Bwana ameahidi katika kitabu cha Ufunuo Yohana 18, akasema umeanguka, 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 ewe Babeli mkuu, umeanguka. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima, by the end of the day, ni lazima system yote ya Babylon ita collapse kwa jina la Yesu. It will collapse. Watu wa Mungu, injili niliyotuma si rahisi, ni ngumu. Nasema ni ngumu. Tuko pamoja. Na ingelikuwa si Yesu kunitia nguvu, wapendwa, injili hii singehubiri. Huo ndio ukweli wa mambo. Haleluya. Tuko pamoja. Huo ndio ukweli wa mambo. Singeweza kuihubiri injili hii hata kidogo. Injili hii imenifanya mimi niwekwe magerezani si mara moja, nakamatwa nawekwa gerezani kwa sababu ya injili hii. Injili hii imesababisha vita vingi juu ya jamii yangu kwa sababu ya vile mashetani wananiinukia. Na wanaposhindwa na mimi, wanaiangukia nyumba yangu, wanaiangukia familia yangu. Hivyo injili hii, katika injili hii nimepoteza mengi. Katika injili hii nimepoteza mengi, isipokuwa ninahesabu faida kwa ajili ya nafsi yangu. Lakini nimepoteza mengi ambayo ingelikuwa tu ni mimi ni mwanadamu tu wa kawaida, singeweza kuendelea kuvumilia. Yamkini ningeacha, ningeachilia. Haleluya. Na ni kwa sababu ya injili hii. Nimepitia matukano mengi. Nimepitia kudharauliwa kwingi. Lakini nakubali kwa sababu sio mimi tena ninaiishi, bali ni Kristo ndiye anaiishi ndani yangu. Hivyo haina budi nikubali kila kitu.
ambacho ulimwengu huu utanitenda. Kwa injili hii nimeongeza maadui kila wakati. Sipunguzi maadui, naongeza kila wakati. Marafiki wanapungua, maadui wanaongezeka. Hallelujah. Na hivyo ndivyo ilivyo. Lakini najipa moyo kwa sababu Roho wa Bwana unifariji. Lazima nikamilishe kusudi lake mwenyewe, ndipo niweze kuiondoka dunia hii. Hallelujah. Tuko pamoja. Napoangalia neno kitabu cha Warumi 1 mstari wa 18, yule mwanadada aliniambia kwamba wewe kubali kama wenzako ambavyo wamekubali, tukujazie kanisa alafu tukupatie magari. Hallelujah. Nikamuuliza, sasa hayo ndiyo mahesabu mnanipigia? Sasa kanisa gani mnataka kujaza na Yesu amelijaza tayari? Ni lipi ambalo mnataka kujaza na Yesu amekwisha jaza tayari? Hallelujah. Tuko pamoja. Na hii sio promise ya kwanza nimekuwa nikipewa na mashetani. Si ya kwanza, ni mara kwa mara, ni muda kwa muda. Wengi ambao wananaswa na nguvu ya Mungu mara nyingi wananiambia maneno yale yale. Kubali ili tukupatie utajiri, tukupe magari na tukujazie kani. Hallelujah. Tuko pamoja. Vita ambavyo nimekutana navyo kwa sababu ya hii injili, hivyo peke yake na umbali ule nimefika navyo, siwezi rudi nyuma. Afadhali kufa ndani ya Kristo. Siwezi rudi nyuma kwa sababu kama ni hasara nishapata tayari. Hallelujah. Tuko pamoja. Kama ni hasara nimefanya nini? Nimepata tayari. Kwa sababu gani? Paulo akasema imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kumbe kuingia mbinguni si raha. Kumbe si kwa njia ya raha. Kumbe ni njia ya machozi. Ni njia ya uchungu mwingi. Na ndio maana huo mlango unasemekana ni mwembamba. Mlango kuwa mwembamba ni kumaanisha ya kwamba hamna starehe, hamna raha. Hallelujah. Raha yetu itapatikana baada ya kutoka dunia hii. Lakini maadamu tungaliko hapa, wapendwa, usitafute raha. Maana ukimhubiri Kristo alivyo Kristo, hakika, amini usiamini, mimi ni shahidi, hautakutana na raha kwa hii dunia. Na hautapendwa na hii dunia. Wewe utakuwa chukizo. Usifikirie ni kitu rahisi. MP mzima wa Malindi constituency anaenda bungeni apeleke mswada juu ya mtu mmoja anaitwa Savandi PN Mackenzie, bunge la Kenya. Coordination of national government, that what measures has the ministry taken to ensure that one Pastor Paul Mackenzie of Good News International Ministry in Malindi town is stopped from preaching against children going to school, seeking medical care, and acquiring IDs, voters' cards, birth certificate, among other crucial national documents
contrary to Article 43 and 53 of the Constitution of Kenya. Thank you, Mr. Speaker. Hiyo inakuonesha the far, yani ile hasara ambayo imeingia katika ufalme wa giza na shetani. Umbali ule hasara imepatikana. Hallelujah. Walianza na mzee wa mtaa akakwama, sub chief na chief wakakwama, DO na DCC wakakwama, OSPD na OCS wakakwama, Malindi Law Court wakakwama, paka imefika bunge sasa. Vice President akapelekewa barua ya mashtaka juu yangu na mabishopu wa Kilifi County, ikaenda ikafika kwa raisi, vikakwama, wakaona hasa iwezekani, wakapeleka bunge kama mswada. Hallelujah. It's not a joke. Nimeona picha iliyo kuwepo wakati wa Elia akipigana na ufalme wa Ahab. Ikiwa hiyo ndio kiwango sasa Mungu amenipeleka, nimeona picha ya jinsi Yesu mwenyewe alipigana na ufalme wa Herode. Nimeona picha jinsi ambavyo Musa alipambana na ufalme wa Farao. Kumbe the final rancor is to meet the world kingdoms. Ni kufikia Mungu kupigana na ufalme wa dunia. Hallelujah. Tuko pamoja. Na akaambia bunge na serikali mzima, akiomba msaada, asaidiwe juu ya injili inayohubiriwa na mhubiri mmoja katika eneo lake la bunge, anaitwa Servant PN Mackenzie. Nafikiri ni mchezo. Hallelujah. Tuko pamoja. Nikamsikiliza, nikasema tuone bunge litakusaidia na nini. Maana kile wanapigana nacho wakijui yule wanayeteta naye sio yeye wa kuteta naye. Mimi ni mtumwa tu. Hata unifunge, hata uniue, huwezi kumzuia Yesu. Huwezi kumzuia Yesu. Kwa hivyo nikisema ni vita, najua ni vita. Hallelujah. Tuko pamoja. County commissioner alitangulia yeye kwenda bungeni, aende akalalamike. Ilipo ukua Ukunda, kawaambia watu Ukunda, alichokifanya Aisha Juma kwenda kuongea juu yangu bunge la Kenya, hata hainitishi hivyo, lakini ili wajue kwamba kuna Mungu, nimemfuta kazi. Nilisemea Ukunda hiyo. Jana tulikuwa kwa taarifa tukiangalia, ametupwa nje ya chama cha ODM. Sasa inatakikana election ifanywe tena, na hata rudi ikifanywa ameenda nyumbani. Jana tayari, hata wiki mbili hazijaisha sasa. Malindi MP Aisha Jumwa and her Msambweni counterpart Suleiman Dori risk losing their seats in parliament if ODM makes real its threat and expels them for alleged gross misconduct. ODM's disciplinary committee recommended the duo's expulsion, and their fate lies in the hands of the party's national executive committee that is scheduled to meet early next year. The Sansis Gashuri reports Jumwa and Dori have backed Deputy President William Ruto's 2022 presidential bid, angering ODM leader Raila Odinga's allies.
Salama, salama, Jubilee. She was one of ODM leader Raila Odinga's most loyal and fierce defender. Momo wache Raila na mani. But the tune has since changed. Malindi MP Aisha Jumwa now dancing to Deputy President William Ruto's tune. And that could cost her the Malindi parliamentary seat that she clinched on an ODM ticket in last year's general election. ODM disciplinary committee meeting today recommended Jumwa's expulsion from the party over alleged gross misconduct. But a defiant Jumwa has previously linked her woes in the party to her change of allegiance. Sisi tukasema basi kama kila mtu ende, wewe si ushashikana na huyu twaingia huko kwenye safina, na sisi twashikana na huyu maana si vavili vavili. Sisi wote tuingie. Ndambi hiyo. Mabaya hayo. Ametupwa nje ya chama jana usiku. Sasa anaanza kupiga nduru, nitasupport Samuel Ruto, wewe umeenda. Umeenda. Kwa sababu huku jua umegusa live wire. 2 weeks hazijafanya nini? Hivi anasemekana election ifanywe Malindi. Ameenda nyumbani ama ayandi huyo. Kisha. Ili ajue kuna nani? Maana wakiingia kwenye hivi vyeo wanafika viwango vya viburi vya kuona ya kwamba hata watakaa bedroom kwa Mungu. Kwa mtawale. Kwa hivyo sisi tuliotumwa kuhubiri injili tunaonekana kuwa ovyo mbele ya watawala wa dunia hii. Vilimfanya Ahabu aliye miaka 3.5. Vikamfanya Farao aliye kwa mapigo 10 paka mzaliwa wake mwenyewe wa kwanza akafa. Na mwisho Farao akakiri ya kwamba Mungu wa Musa ni Mungu. Mungu hajabadilika, ni yule yule. Yeye anatafuta ni nani aliye tayari amtumie ili auoneshe ulimwengu ya kwamba yeye ni Mungu. Na dunia nzima na falme zake zijue ziko chini ya utiisho wa jina la Bwana. Hallelujah. Lakini kwa sababu the so called preachers wahubiri wame compromise katika injili, Mungu ataonekana namna gani? Mstari wa 18 unasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake. Yaani uweza wake wa milele na uungu wake. Hata wasiwe na udhuru kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima, wakijinena kuwa ni wasomi, walipumbazika wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na wa vitambaavyo. Hallelujah.
wakijinena kuwa ni wasomi, ni wenye hekima, walipumbazika. Tuko pamoja? Nilikuwa naambia watu ya kwamba dunia imeisha. Hallelujah. Na kile tunangoja hapa ni final part of rapture ifanyike. But the world has come to an end. Kwa sababu gani? Hata ukiangalia maisha mwanadamu sasa anaishi ni maisha ya kutumia akili yake na usomi wake. Na wala hamtegemei Mungu tena. Na ndio maana unaona ya kwamba kumbe elimu ilikuja ili mwanadamu atafute njia mbadala ya kusurvive. Na jana tukaona rais akiwa Narok akisema ya kwamba lazima tutumie mbinu za kisasa in order to survive. Huo msemo kwa mtu wa ulimwengu atauchukulia ni msemo ulio wa maana sana. Lakini msemo huo unaonesha ya kwamba mwanadamu amefika mwisho na sasa anatafuta njia mbadala ya jinsi ya kuishi. Amekwama. Dunia ya mwenye haki, dunia ya mteule imeisha. Lakini dunia ya walimwengu bado inaendelea. Hallelujah. Tuko pamoja? Na nikawa nikiwaambia, angalieni sasa vyakula hata vile ambavyo watu wanakula. Si vyakula vya kiasili. Ni vyakula vimetokana na uvumbuzi wa elimu kupitia technology. Na nikawaambia, niliwaambia kitambo, technology is witchcraft. Labda mkunielewa. But now see what is happening. Mungu amekwisha kuipiga dunia nzima kwa laana. Mashamba yenu hayazai tena. Mnategemea supermarket badala ya kutegemea mashamba. Mnategemea maduka badala ya kutegemea mashamba. Na kisha bado mwanadamu aoni ya kwamba yuko katika laana, akageukia Mungu, akatengeneza njia zake na Mungu. Na mwanadamu amedanganyika. Kwa mfano wa chakula, lakini si chakula cha kweli, bali ni ule uchawi wa technology. Witchcraft. Ya watu wanaishi nayo. Kana ambia watu, angalieni, munaenda kwa supermarket, unaenda unabeba lichupa likubwa la juice, limepigwa picha ya mango juice, na hatu unafanya shopping lichupa lizima hilo unaenda nalo nyumbani, hatu umebeba mango juice, na ndani ya hiyo chupa hakuna embe hata moja. Kisha unaniambia unakula uzima au unakula mauti hapo. Alafu kwa nini mwanadamu hana macho ya kuona ya kwamba amefika mwisho? Mwanadamu ametegemea technology ambayo ndio inamuangamiza haraka. Maana ni sumu hii. Magonjwa ambayo hatukuyasikia miaka ya zamani tukiwa wadogo, hivi tunayasikia tunashangaa. Makansa, mapresha, kisukari. Na bado watu wajiulizi, hii inatoka wapi? Mtu ana paralyze. Unashangaa, ni nini hii kinachoendelea? Kumbe ni yale mapepo ulikula ukayatia ndani ya mwili wako kupitia kwa chakula,
ulichodhani ni chakula, kumbe ilikuwa ni kiini macho. Hakikuwa chakula, ulikuwa unakula mapepo yakiitwa mango juice, pineapple juice, na hakuna nanasi hata moja kwa hiyo chupa, ati orange juice. Ni nani huyo ambaye ana machungwa mengi saa hii Kenya kiasi ya kwamba anaweza kamua chupa moja ya 1 liter akakuuzia shilingi 100? Nani huyo ambaye anaonekana kwake anaoza huyo? Hallelujah. Lakini ukienda shopping unasema ati I'm eating balanced diet. You are eating balanced death. Not diet. Ile mwalimu wako alikudanganya ati unakula balanced diet. na yule daktari, kumbe unakula kifo. Hallelujah. Na anakuambia hiyo, na anajua utarudi kwake ili akusustain na madawa yake. Na huo ndio udanganyifu mkubwa ambao uko duniani leo, very high degree of deception. They create a problem, then they give you a solution, ndio uamini ya kwamba ni kweli wana msaada kwako. Lakini hiyo shida imetoka wapi? Kwao. Wamekupa vyakula vitakutia ugonjwa, vitakuletea pressure, vitakuletea kansa, alafu hapo anakutengenezea dawa ya pressure na kansa. Ukikunywa unasikia nafuu, unaweka imani yako kwa mwanadamu daktari. Sasa hata ukisikia injili inahubiriwa ya kwamba Yesu anaponya, muamini Yesu, situmie madawa, Yesu anaweza, wewe unasema huyo mhubiri ni devil worshipper huyo, kwa sababu zile tembe ulizopewa na daktari za pressure ziliteremsha pressure, za kisukari zilipunguza makali ya kisukari, za kansa zilipunguza ukali wa kansa. Ukaweka imani yako wapi? Kwake. Ukasahau yeye ndiye amekuletea hiyo ugonjwa kupitia kwa technology, na amekuletea suluhisho akijua suluhisho ni nini, na si kwamba ni suluhisho la kudumu utakufa hivyo hivyo. Ni akuweke, ni akusustain katika deception, katika uongo, akuweke viwango hivyo eh? Anakubalance uishi katika uongo. Na ndio maana mnaona leo hamna tena imani duniani. Yesu akasema, je, atakaporudi mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Ilikuwa itakuwa imeenda wapi? Imeenda na yule mwalimu wako, na yule daktari wako, na yule mjuzi wa uvumbuzi wa technology, na ule usomi. Imani imeenda. Hakuna imani. Hallelujah. Haya magonjwa ni nini? Haya magonjwa ni mapepo. Lakini mapepo mengine yameingia ndani ya mili ya watu kupitia kwa chakula. Kuna mapepo ambayo hayawezi kuja tu yakakuingia vap. Hayana uwezo huo. Lakini yana channel yake. Na mengine ni vinywaji, mengine ni chakula na kadhalika. Na wengine ni sigara, zingine ni pombe. Mtu anavuta sigara mpaka anakuwa na lung cancer. Hilo ni pepo amejiingiza kwa mapafu kupitia kwa sigara. Na mapepo kama haya kumtoka mtu si kazi rahisi, ni neema ifanye kazi. Maana hiyo ni consequences ya dhambi yake. Hallelujah. Tuko pamoja. Hata hayo mashamba yanayosemekana bado yanabaki yakitoa toa kitu, tena ni fertilizer. Bado ni ile ile kemika. Alafu unaniambia bado dunia iko. Iliisha. Hakuna kitu hapa.
kumtegemea Mungu. Sasa mwanadamu ametegemea technology, fertilizer, ndio mazao yapatikane. Mazao yanayotoka pale ni ya sumu tu. Shamba yenyewe imeingizwa sumu, sumu paka imefika mwisho pia. Kumbe ilikuwa lengo lao si upate mavuno, ilikuwa lengo lao ni waje wauwe hiyo mchanga ikufe. Ndio sasa badala ya kutegemea mashamba sasa utegemee factory na industry. Sasa mashamba siku hizi watu wanaenda kuvuna kwa mafactory na wanavuna kwa ma industries. Maroli ya tomato sauce yanatoka, lakini hakuna roli hata moja inaingia ya tomato. Shamba imegeuka, imekuwa wapi? Ah, shamba iko wapi sasa? Shamba imekuwa factory. Ile industry sasa ndio mashamba ya watu. Eh? Tuko tomato paste zinatoka kwa na maroli makubwa zinaenda kwa supermarket na maduka. Lakini hakuna hata pick up utaona ikiingia hapo ya tomato. Sasa mwanadamu amekwisha badilishiwa tegemeo lake la Mungu, na sasa anategemea Mungu mgeni. Mungu mgeni anaitwa technology. Hallelujah. Huyo ni Mungu mgeni. Tuko pamoja. Wamekwisha kuubadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Na kwa sababu, mstari wa 24, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima mili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakikisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayeimidiwa milele. Amina. Hallelujah. Tuko pamoja. Wapendwa, ni kubaya. Kama kuna wakati wa kushikilia Yesu ni wakati huu. Kuna ndugu nilikuwa nawaambia wachungaji asubuhi, amenipigia kwa kutoka Mombasa. Akiniambia alikuwa anatuombea watumishi. Sasa leo akaota ndoto. Akaona tuko kwa hall. Watu wako wengi pale. Nimeenda kwa mafundisho pale. Lakini nikawa nimekaa mahali na yeye amekaa karibu na mimi. Nasema ghafla kukatokea mtu mwanaume akasimama karibu na mimi, na upande wake kukasimama mwanamke. Yule mwanaume alikuwa ameshika upanga. Ndio niwaambie hapa hakuna mzaa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo ndoto yake. Maana imenitia nguvu. Na inanifanya niendelee kuwa na tumaini ndani ya Yesu. Hallelujah. Kasema yule mwanaume aliyekuwa ameshika upanga akawa ananiongelesha kwa kunikejeli. Kaniambia wewe umechafua ulimwengu kwa sababu ya injili hii. Ukiambia ulimwengu ya kwamba elimu haitoki kwa Mungu. Kaniambia shika huu upanga, lamba huku na ulambe huku. Nikachukua upanga nikalamba pande hii na nikalamba pande hii, nikamrudishia. Siongei kitu, yeye ndiye anaongea. Kasema unajua ni nini umefanya? Nikanyamaza. Akasema ya kwamba hicho ulichokifanya, upande mmoja uliolamba
kuonesha ya kwamba utaangamizwa kwa huo upanga. Na upande huu wa pili wote walioamini injili hiyo watakufa kwa huo upanga. Ile ndugu akawa anaona moyo wangu ulivyo akiwa amekaa karibu nami. Akaona ndani yangu nikimwambia yule, nilijua haya tangu zamani. Nilijua haya zamani sana, ya kwamba mwisho wa injili hii ni hapo. Alipoona namna ile, sasa akaona ninamtamkia. Na nikamwambia hata iwepo kuna uchungu zaidi ya upanga huu, pia niko tayari kwa hiyo, kwa sababu ya injili. Haleluya. Akaona nimetoa pochi yule ndugu, ile pochi akaona nimetoa pesa nyingi sana. Money, pesa inasimamia righteousness, haki ya Mungu. Haleluya. Kasema aliongea mengi, lakini wewe ulimjibu hayo machache. Na akaniambia nimejifunza kutokuongea sana. Haleluya. Na hiyo kwangu ni furaha, kwa sababu Bwana ananihakikishia atanitia nguvu, hata ijapofika kiwango cha kufa, niko tayari kufa kwa sababu ya neno lake. Sitatetemeka. Kwa hivyo hilo ndilo lile tumaini amenipatia, ya kwamba sitatishwa na dunia hii, na upanga wa dunia hii hautanitisha. Ni kwa nini ibilisi anaonekana anaghadhabika? Kwa sababu elimu ya dunia hii ndiyo huti wa mgongo aliyotumia shetani kupotosha dunia nzima. Ulimwengu unaishi katika uongo, na uongo huu umetokana na elimu ya dunia. Haleluya. Na sasa unaona watoto wengi wakitoka hapa university, akimaliza anasema there is no God, sema hakuna Mungu. Alafu tena wewe unayesema ni mteule, wewe unayesema umeokoka, wewe unayesema ni pastor, wewe unasema ni bishop unayetetea elimu ya dunia hii, matokeo yenyewe yanakuambia, kisha unaitetea elimu ukidai ya kwamba ni sawa watu wasome. Ikiwa matokeo ni hayo, hao watu wanaenda wapi? Jahanamu. Ikiwa final product ya mtoto ametoka university anasema hakuna Mungu, hao watu wanaenda wapi? Matunda yenyewe yaliyozaliwa na elimu hayawezi kukuonesha elimu haitoki kwa Mungu. Hayawezi. Nilikuwa naambiwa na mchungaji Maundu ya kwamba mama mmoja na mzee mmoja wa huko kwao, ambaye yeye sijui ndiye president wa zile Biblia zinaitwa Gideons, zimejaa kwake. Jana alikuwa akituambia mtoto wake amemaliza university, akaja akaambia mzazi wake ya kwamba hakuna Mungu. Na ile room umeweka mabiblia, usiwahi kunituma hapo hata siku moja. Mama akaanza kupiga nduru akilia. Ndio mchungaji akamwambia, yale mnasikiaga tukisema ndio hayo. Na ndio maana Mungu akasema hekima ya dunia ni upumbavu, tena ni upuzi mbele zangu. Hakuna mtu anaenda mbinguni kwa sababu ya kusoma. Hakuna mtu ataenda kumuona Mungu kwa sababu ana degree. Hakuna mtu ataenda kumuona Mungu kwa sababu ana cheo. Hakuna mtu ataenda kumuona Mungu kwa sababu ni tajiri. Haleluya. Tuko pamoja. Tumesomewa sasa hivi hapa andiko la Timotheo
Timotheo wangapi? Wa pili? Tatu. Watakuwa wakipenda fedha. Elimu inamweka mtu tamaa ya nini? Tamaa ya kitu gani? Fedha. Na Biblia inasema watakuwa wapenda fedha. Si usome urudie, si urudie. Lemba na maiki karibu, si asome. Timotheo wa pili, tatu, kuanzia penyewe. Lakini, fahamuni neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho kutakuwako ni nyakati za hatari. Hizi si za nyakati za kucheza nazo watu wa Mungu. People are joking around. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Wenye kupenda fedha. Wenye kupenda fedha. Kazi ya elimu ni nini inaweka ndani ya mtu kama sio kujipenda yeye mwenyewe, ajitambue ya kwamba anaweza kujitegemea badala ya kutegemea Mungu. Uko sio kujipenda? Kisha inamweka tamaa. Kwani watu wanasoma ili wafanye nini? Watu wanasingizia, watu nakwambia ni wanafiki. Wanasingizia, "Oh, ati pasta, tusiposoma sasa hiyo Biblia utajuaje kuisoma?" Na wauliza ni wasomi wangapi leo wanasoma Biblia? Hata hakuna. Aniambia ni nyinyi? Ni wasomi wangapi wanasoma Biblia? Bas, wanasoma gazeti. Hallelujah. Amina. Kama ingelikuwa lengo la kusoma ni kusoma Biblia, tungelikuwa tunaona wasomi na mabiblia mikononi. Lakini badala yake gazeti. Ni gazeti na storybook. Hallelujah. Amina. Anaongea mambo ya, wanatafuta utajiri. Wanatafuta nini? Utajiri na nini? Na sifa. Elimu ya dunia hii inampatia mwanadamu sifa na utajiri. Biblia naye inasema wapenda mali, wapenda fedha, na wenye vyeo, wapenda vyeo, mlango wa mbinguni hawatauona. Sasa unang'ang'ana, uking'ang'ana ndio ukaitwe governor, uitwe engineer, uitwe doctor, uitwe advocate, uitwe judge, waenda wapi? Maana watafuta sifa ya kuitwa judge, ya kuitwa governor, ya kuitwa commander, ya kuitwa sub chief, ya kuitwa DCC, ya kuitwa senator, ya kuitwa teacher, principal, doctor. Hizi zote ni sifa. Sifa na pe na utajiri. Hawa watu wasome historia ya tajiri na Lazaro. Hawa watu wasome historia ya yule kijana tajiri aliyemwendea Yesu. Hawasomi. Know it from today. Tuko pamoja. Nilikuwa Malindi last weekend. Niliwaambia leo ninaharamisha. Nafanya nini? Naharamisha utajiri na mali ya dunia. Kulingana na kitabu cha Luka kwa huyo kijana tajiri. Ni haramu kuwa na utajiri wa dunia hii na mali zake. Maana hicho ndicho Yesu aliyepelekwa pale akaoneshwa na yule shetani.
Matthew chapter 4. Angalia hii. Angalia hii. Akaangalia fahari yote. Biblia inasema akamuonesha fahari na miliki. Fahari na miliki ni nini? Kama sio imani. Kama sio mali, sio hii mali ya watu hii fahari na miliki ni nini? Wewe ulisikia fahari ni msitu wa forest? Kamwambia ukiniinamia tu. Hii nimefanya nini? Na mwanadamu anachanganyikiwa. Amerudi tena amemuinamia kwa njia nyingine ya upole na ujanja, inaitwa education. Akamuinamia, akapewa fahari na utajiri. Jua leo hakuna tajiri. Hakuna tajiri ataingia mlango wa mbinguni. Huo ndio ukweli wa mambo. Hata tupinge, wahubiri mkatae, mbishane, huo ndio ukweli wa mambo. Hakuna tajiri wa dunia hii atakayeingia mlango wa mbinguni. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwa historia hiyo kijana tajiri. Amini nawaambieni, itakuwa rahisi sana kuangamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu. Sikia, yani iende paka iwe ni rahisi ngamia. Hebu chukulieni sindano, yani haiwezekani, na yule mnyama mwenye shingo ndefu na kinundu hapa apite, itakuwa kwake huyo ni rahisi, huyo mnyama apite kwenye shimo la sindano kuliko nani? Tajiri kuingia wapi? Kwa kifupi anakuambia nini huyo mtu? Haiwezekani. Amekuambia nini ni short? Haiwezekani. Haiwezekani. It's impossible. Hallelujah. Na leo unaona dini imejenga mashule na mahospitali na magesti, eh? Matajiri. Unaona wahubiri kazi yao ni kurundika mali. Wanahubiri wachukue masadaka na mafungu ya kumi, wanaenda kujenga mahoteli badala ya kuhubiri nje. My friend, mhubiri mwenzangu, kile ile riziki unayoipata ya kila siku ya kuweka mdomoni kushibisha hili tumbo, alihitaji wewe kujenga hoteli. Hii tumbo inakula vijiko vingapi? Vya mahindi na maharagwe inakula vijiko vingapi? Sahani moja. Vijiko vya kuhesa? Sasa huku unakokwenda ujenge mpaka mashule, unakokwenda uende mpaka ukachenge mahoteli, nani amekutuma? Ni nini unatafuta? Si utajiri huu? Si mali unatafuta? Hallelujah. Tuko pamoja. Na akarudi tena akaongea. Yohana amekamatwa gerezani, akatumana kwake, kawaambia wanafunzi wake, hebu nendeni mkamuulize kama ndiye au tungoje mtu mwingine. Walipofika pale wakaangalia akifanya miujiza, ishara na maajabu. Wakamwambia, Yohana ametutuma tuje tukuulize, ni wewe au tungoje mtu mwingine? Akawaambia, nendeni mkamwambie Yohana yale mlio yao. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, na mabubu wananena, na maskini. Matajiri mbona hawakutajwa? Walikuwa wapi? Na maskini wanahubiriwa habari njema. Mbona hakusema na matajiri wanahubiriwa habari njema? Hii habari tunayohubiri, wapendwa, jueni leo, hii sio habari ya matajiri, hii ni habari ya maskini. Ikaambia watu
tu ya kwamba I can prove that. Tangu nimeitwa kwa hii injili, injili hii imefikishwa pembe nne za dunia na watu wamevaa slippers. Je, ikiwa ni watu waliovaa slippers ndio wameifikisha hii injili mahali imefika leo, faida ya tajiri ni nini? Hakuna tajiri wa dunia hii anaweza jitoa kusapoti injili. Forget about it. Hakuna. Injili inahubiriwa na maskini na injili ni kwa ajili ya maskini. Unajua wahubiri wanahubiri injili ili wa, kwa sababu kile wanaangalia ni mafungu ya kumi na sadaka. Hawataki kuongea ule ukweli. Tajiri anayetaka kuona ufalme lazima akubali kile Yesu alimwambia ule kijana tajiri. Kauze vyote ulivyo navyo. Toa sadaka kisha njoo nifanye mikono mitupu. Uza hiyo magorofa na hizo makampuni uko nazo yote. Na hicho ndicho kilimbidi mtu anaitwa Lazaro. Nani? Huyu Zakayo. Ilimbidi. Zakayo imembidi akasema, sasa niliyemnyang'anya namrudishia, na akarudisha Zakayo akaishiwa, ndio akaweza kufuata Yesu. Wapendwa, si rahisi. Si rahisi mtu kuachilia utajiri na mali kwa sababu ya jina la wokovu. Si rahisi. In short, naweza kuwaambia sijaona. Sijaona. Isipokuwa tu mtu anayetajwa Zakayo kwenye Biblia dunia hii ya leo, sijaona. Na injili inayosapotiwa na mataifa ya Ulaya sio injili ya Kristo, bali ni injili ya kuja kuchafua ile ya kweli. Ni mailiminati tu wanasapoti, wanapeleka missionaries, si kwa sababu ya kupanda neno la kweli, bali ni la kuenda kuharibu kile cha kweli cha Mungu kiharibike. Hiyo ndio kazi wamefanya. Ndio mwisho waweza kuitawala dunia. Ukweli haupokelewi na wengi. Ukweli unakataliwa. Na ukweli unauma. Ukweli unakasirisha. Ukweli una machungu. Mwanadamu hayuko tayari kuupokea ukweli na kuukaribisha. Hayuko tayari. Hivyo ndivyo ilivyo. Haleluya. Tuko pamoja. Hivyo watu wa Mungu, tuko kwenye hali ngumu. Na vile dunia imepelekwa na maendeleo. Hii maendeleo itatupeleka wapi? Sioni tutaingia mbinguni kwa sababu tumejengewa mabarabara. Sioni tutaingia mbinguni kwa sababu tumejengewa mashule. Haleluya. Tuko pamoja. Na hata wakijenga makanisa wanajua ya kwamba hayo makanisa ni yao. Watahubiri kile wao wanataka, sio kile Mungu anataka. Haleluya. Tunaishi siku za hatari. Hebu endelee kusoma. Ni nyakati za hatari. Watu watakuwa wapenda fedha. Mpenda fedha ni nani? Ni msomi. Msomi ndio anataka pesa. Na akili yake inapiga pesa. Money. Wenye kujisifu. Watu wenye kujisifu. I am a doctor. I am the principal of this school.
wenye kujisifu kwa sifa zisizotokana na Mungu bali ni sifa za wanadamu. Wenye kiburi, wamejaa kiburi. Ndio maana waliposikia nimehubiri na nikaambia watu ya kwamba Bwana ameniambia elimu ya dunia hii haitoki kwake, wakaketi chini madio, maosiesi, mabishopu wa Kilifi County, wakasema tukamateni Makenzi tuweke ndani. Haleluya. Wenye kutukana, wenye kutukana, ndio wasiotii wazazi wao, wana utiifu, wasio na shukrani, hawashukuru, wasio safi, sio safi mioni mwao, wasiopenda wakwao, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasingiziaji, wasiojizuia, ambao wajizuii kamwe, wakali, wakali kama pilipili, wasiopenda mema, wasiopenda mema. Kama mtu apendi mema anapenda nini? Mabaya. Penda maovu. Na kile wanachokisema ya kwamba ni chema mbele za Mungu ni kiovu. Wanapenda mabaya, wakiyapatilisha na kuyageuza wayafanye kuwa ndio mema. Wasaliti, ni wasaliti wa neno la Mungu. Wakaidi, ni wakaidi. Wenye kujivuna, wenye kujivuna. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wanapenda raha. Hii mali wanataka ili wafanye nini? Starehe, raha. Walio na utauwa kwa nje, wanaonekana ni waokovu nje, lakini wakikana nguvu zake, lakini ndani yao na vinywa vyao vinakana nguvu za Mungu. Hiyo ni sura ya dini. Hiyo ni dini. Dini ndivyo ilivyo. Ukiona vile wamevaa magauni, ukiona vile ambavyo wamesimama mbele ya watu, utasema hawa watu ni watakatifu, lakini kumbe wana mfano wa utakatifu, utauwa, lakini kwa vinywa vyao wanakana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Timotheo akaambiwa na Paulo, hao watu ujiepushe na wao, si watu wazuri. Haleluya. Amina. Tuko pamoja. Amina. Ndugu Charles, Mungu amekuita na mahali umetolewa si mahali padogo. Ni mahali pazito. Metolewa mbali. Si kitu rahisi. Umepata neema machoni pa Bwana. Amina. Umepata neema. Na ikiwa hukuogopa kufa ukiwa katika Uislamu, hapa kwa Yesu ni zaidi. Usiogope kufa. Hata wakikwambia hapa kwa Yesu tutakuua, tukufufue, tukuue tena, sema fanyeni hata mara 10 hivyo. Haleluya. Tuko pamoja. Ushuhuda wake ni muhimu. Na kutaka mwisho wa mwezi wao wa Desemba, na kutaka Malindi kwa hiyo seminar ya Malindi. Haleluya. Watu wa Mungu, tumpe Mungu shukrani kwa sababu sijui tulimpatia nini ama tulimlipa nini.
kiasi kile ambacho amefunua siri nyingi na kubwa za ufalme wa mbinguni kwetu. Maandiko yanasema manabii walitamani kuyaona yale ambayo tunayaona kabla wajafa, lakini hawakujaliwa, wakafa. Sisi tumeyaona, sisi tumepata neema, sisi tumepata rehema, sisi tumependwa sana. Tujitenge na uongo unaovuma duniani leo. Vitu ambavyo vinaahidiwa na wanasiasa pamoja na wakuu wa dunia vinaonekana kana kwamba vina tumaini la maisha ya mwanadamu, lakini havina chochote, bali ni njia tu wanazozitengeneza wakishauriwa na shetani jinsi watamdhibiti mwanadamu na kumweka chini ya mamlaka yao. Kama jana nasikia tangazo likitangazwa, oh, governor Oparanya anaenda kupeana license kwa watu wa boda boda. Oh, hapa kiwanjani. Wewe unafikiria ni kitu cha maana sana? Hakuna kitu cha maana katika hii dunia kimepita neema ya Yesu ulio nayo. Hakuna. Hakuna mtu anaenda mbinguni na driving license. Isipokuwa mambo wanayoyafanya ni ya kufunga mwanadamu macho asipate kujua ya kwamba anatakikana mahali pasawa, ili siku yake ikiisha duniani aweze kumwona Mungu. Badala yake wana hekima na ufahamu wa kumaintain mwanadamu katika uovu na udanganyifu. Ani makadi ya microchip tu watu wanaenda kupewa, kuna kitu kingine pa. Tuko pamoja. Microchip ile pale. Naona inaitwa masonic chip. Kadude kadogo. Hiyo ndio mwisho mwanadamu anaenda kupokea. Wanaenda kumtia hii kitu inaitwa micro chip. Micro na micro ni kadude kadogo ambako hata kuona kwa macho ni shida. Chip ndio lile ganda ambalo limebeba hako hiyo ka micro. Ndio chip. Hii unaona hinje. Hiyo ndio chip. Lakini ka micro kenyewe au kaoni kako ndani. Tuko pamoja. Na kila kitu kinaenda kubadilishwa. Your bank accounts zinaenda kubadilishwa. Nakumbuka kama si mwaka huu, ni last year, niliambia watu Malindi, wewe kama uko na tumapeni twako benki, tafuta la kufanya, either umtumikie Mungu ama ufanye maprojekti yako. Na hiyo story ikwishe. Sivyo utaamuka siku moja ufike huko uambiwe there is no money here. Na wakushangae, wakuulize, don't you have a microchip? Hapo ndio utashikwa na mshangao kweli. Pesa taslimu inaenda, inapotea. Kwani si kadi zinapeanwa sahi? Wakiita universal healthcare. Eh? Hazijafika huku? Sisi zinapeanwa? Universal? Hiyo ni ile Obama healthcare. Na ndio ile alikuwa amekuja kuzindua juzi Kisumu. Si alikuwa hapa? Alizindua hiyo secretly. Alizindua Obama healthcare, lakini wanaipatia jina ingine. Wanasema ni universal healthcare. Unapewa card. Niliona Alfred Mtua wa Machakos
amezindua huko. Nasema wataenda door to door wakipeana hiyo kadi, na unaambiwa yule hata pewa hiyo kadi hatapata matibabu. Lakini ukipata hiyo kadi, matibabu kwako ni free of charge. Tuko pamoja? Mwanadamu ni mjinga. Na hao wazungu ndio walisema when the deal is too good. Na bado wafikiri. Yani itakuwa nani huyu ananilipia? Huyu ananilipia hii gharama ya kuanzia sijui level ya chini paka level 5. Nalipiwa tu matibabu. Nikienda level 2 kuna pesa yangu. Level 3 kuna pesa yangu. Yinyi fungukeni akili. Sometimes when things happen, try to think about them. Lakini nayo kufikiria na kuunganisha, kama haujui yaliyoandikwa katika vitabu vya manabii, hakuna kitu tauma. Kwa hivyo sasa kuenda hospitalini, hakuna kutumia pesa hata private hospitals tena. Sasa wewe uone pesa imeondolewa hospitali. Ulikuwa nafikiria tutaamka asubuhi moja usikie sasa Kenya hakuna kutumia pesa. Hapana. Hospitalini pesa imeondo ni kadi. Niliwaambia sikuwaambia kwamba pesa taslimu itaondo, itakuja pesa upepo. We want to pursue technology and how it can help us. Sam, this is cryptocurrency is not new. Kenya has been with cryptocurrency for a long time. That is M-Pesa and other mobile money. You take hard currency, you take it to an agent, they convert it into digital money. That digital money you can send to anyone, they can pay, or they can go to another agent and they cash it out. That's what cryptocurrency is. M-Pesa is only on the Kenya shilling. Cryptocurrency is on any international fiat currency. So there's nothing new about using digital money. And you cannot tell Kenyans that digital money is something we can take away. You cannot take away M-Pesa because it's now part of everyday life. Utatumia electronic devices kununua na kuuza. Na mfano mzuri ndio huo. Hivi leo unaweza kwenda dukani na ukamwambia mwenye duka, I have no money in my pocket, but in my account, in my M-Pesa account, pesa iko. Anakuambia check the till number, au anakuandikia agent number, na anakuambia send the amount to that number. Na unabofya, unatuma pesa, inaenda pesa ya upepo. Kwa hivyo ina mahali sasa inaenda kufika, pesa yako haitakubalika dukani, haitakubalika supermarket, haitakubalika kwa usafiri, haitakubalika mahali popote. Pesa iko kwa M-Pesa, pesa iko kwa akaunti, but there is no solid money. Tunacheza na upepo. Haya yote ni introduction of what is coming finally. Wakati utakaposikia sasa unahitajika kuwekwa punje, kapunje kama tembe ya mchele, aidha kwa mkono wako au kwa kipaji cha uso wako, basi ujue kimeumana. Lakini haimaanishi ya kwamba sitasita. Haijaanza sasa, sitasita imeanza kazi. When you want to transfer money from one place to another, if you remember the pre-M-Pesa days, in your office, many people would come to collect money for end of month. There would be traffic jams into Nairobi because people need cash. Now, those traffic jams disappeared at that time because money is sent directly to people and very quickly and transparently. Hospitalini sasa hiyo tumeondoa pesa. Na Oparanya pia alizindua hapa, akasema county government yake hakuna kulipa na pesa cash. Ni kweli. Pia huko zimeondoka. By the end of the day utaja kukuta ya kwamba hata muhusa tomato pale kibandani hataki pesa yako. Sasa yale maelfu na 505 na 200 ulizonazo utaziona makaratasi sasa hivi.
Hata uza vibanda hapa, kuna siku itafika haichukui pesa. Na anakuuliza, kwani siku hizi ujui siku hizi ni kadi? Lakini ile kadi ilianzia wapi? Hospitali. Ilianzia wapi? Na ndio hiyo itaenda paka kwa muuzaji kiba. Alafu bado wanadamu hawaoni ya kwamba dunia imeisha. Unabii ukamilike. Revelation chapter 13. Tuko pamoja? Hiyo. Mstari wa 15 hadi wa 18. Mambo yanaenda na spidi ya hali ya juu. Lakini hii yote ni nani anaenda kubanwa? Mwenye haki. Yule mtu ambaye anajua manabii wametabiri nini? Yule ambaye anajua Biblia inasema nini? Huyo ndiye anaenda kubanwa na wekwe ukutani. Na kwa sababu amekataa system ya kutrakiwa, tracking system inaitwa microchip. Hii ni tracking system. Ukiingizwa wewe unakuwa sawa na simu. Simu kazi yake inashika internet, inashika internet. Tuko pamoja? Ukiwekwa microchip, wewe unakuwa internet. Hauhitaji internet ya simu, awe tayari uko na WhatsApp ina connect. YouTube inakukonnect wewe. Tuko pamoja? Na hiyo internet ni nini? Internet ni nguvu ya umeme. Nguvu ya nini? Umeme. Niambie, utaishi na hiyo nguvu ya umeme kwa mwili wako miaka mingapi? I tell you, you will surely die before your time. Na ndio maana unaona hiyo number, the 6 character code ambao umesikia inapewa watu. Siku hizi wanaongea wazi. Hata vice president simulisikia aliongea Turukana. Kasema ni lazima wananchi wafanyiwe new registration. Kila mtu apewe kitu kinaitwa unique personal identifier. Meanwhile, the deputy president has announced a nationwide re-registration exercise that he says will guide future economic planning, an initiative that will see children issued with unique identifying numbers, unique identifying numbers, unique identifying numbers. Sasa tutahakikisha kwamba tutawasajili wa Kenya upya. Kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kitambulisho, bora mtoto amezaliwa, kila mtu kuwa na ile namba inaitwa unique identifier number, unique identifier number, unique identifier number, ambayo itasaidia kuhakikisha kwamba tunafanya planning ya mambo ya taifa letu la Kenya. Six character code. Six character code. Eh, yeah. Okay, wewe unafikiri hiyo ni nini? Tuko pamoja? Tracking system. Tracking system through a microchip. Ndani ya hiyo, ndani ya hiyo micro, hiyo chip ndio micro hiko. Hiyo micro ndio imebeba hiyo namba fiche ya 666. Lakini maandiko yametuambia nini? Yametuambia Mungu aliwaacha waufuate uovu wao na upumbavu wao ili wafanyike nini? Waangamie kwa haraka. Aliwaacha wakapumbazika, wakafuata ujinga wao, na ujinga wao wenyewe ukawaangamiza. Shule watoto walipewa kitu kinaitwa nemesis, ni kweli? Nemesis, ya? Usha wai kugoogle
ukauliza the meaning of the word nemesis, the downfall of humanity, the downfall. Wao wenyewe ndio wanasema, sio sisi tunatunga. Wanasema the meaning of the word nemesis means the downfall of humanity, ama mankind. It is good to praise the Lord. It is good to gaze upon His majesty, to proclaim His love in the morning and His faithfulness at night. Oh, it is good. Kwa hivyo hapo ndipo mwisho wa binadamu. Hakuna mwisho mwingine. Mwisho wa binadamu ni wapi? Ni hapo nemesis. Hakuna mwisho mwingine. Hivi vitu vyote viko kwenye Biblia. Lakini wahubiri walipopelekwa Bible school, walienda wakafichwa maandiko haya. Hawakuweza kufundishwa mambo haya, kwa sababu mambo haya usipokuwa katika roho uwezi pata ufunuo wake. Uwezi. Kwa hivyo vitabu hivi vya Danieli na ufunuo wa Yohana wao visomi na vifundishwi makanisani. Siri za siku tulizo leo ziko kwa hivyo vitabu viwili. Siri ziko hapo. Siri kubwa. Hallelujah. Tuko pamoja. Hivyo wanadamu wasielewe, wasifahamu, wamepumbazika, wamedanganywa, wametolewa katika msingi wa Mungu, wamewekwa katika misingi ya akili ya binadamu. Badala niende ni shule nikafundishwe the Bible. Nifundishwe hii Biblia. Ninaenda shule, naenda kufundishwa ati ile inaitwa baobab tree. Huyo mtu ananitakia nini? Ati ile inaitwa elephant. Huyo mtu ananitakia nini huyo? Ni nani ambaye ajui ndovu kwa jina la kabila yake? Do I need to know in another language? What for? Kiswahili inaitwa ndovu, haitoshi. Haitoshi mpaka uniambie ni elephant. This is a lion. Haitoshi mimi kuita simba. Huh? Sasa ni nini tunaharibiana wakati darasani miaka hii yote ukinifundisha hii ni simba, ati hii inaitwa sungura, ati inaitwa rabbit. Tunaharibiana time, why? Why? Na sijui habari ya dhambi zangu. Sijui ni nini kinastahili kuniokoa. Sijui kwamba kesho ninakufa, naenda wapi? Wewe siku miaka hii yote tu, wewe unaniambia tu ninangangana. Oh, you have to learn so much. Wende usome chemistry to become a doctor. What for? Muda unaishie shule. Mwisho akitoka, kwa sababu hakuwa ameenda kufundishwa neno la Mungu, anatoka akisema hakuna Mungu. Ati wanasema ati you go up this way, hakuna huko, hakuna sky. Huko hakuna mawingu, hakuna chochote. Ati ni unaenda tu hakuna chochote. Na unakaa darasani unamwamini huyo daktari, huyo mwalimu. Kwa nini usimuulize mwalimu uliwahi kwenda wewe? Ukapata hakuna mawingu. Uliwahi kwenda ukapata hakuna mbingu. Na wewe unaandika. Kwa sababu unangangania upate upite mtia.
useme mwanadamu hakuumbwa na Mungu, alitoka kwa Zinjathropas. Yes. Lakini sasa kitu ya kushangaza, ndio ujue ni kuchezeana akili na kupumbazana. Huyu wa CRI anaambiwa God created the man. Kwa hivyo akienda kukalia pepa la CRI anaulizwa, who created man? Anaambiwa A, Satan. B, B, universe. C, God. D, man. Anasema God, anaenda anapigwa tiki. Haya, turudi huku kwa history. History anaambiwa man evolved from Zinjathropus. Analetewa, where did the man come from? Zinjathropus. Eh. Alafu mwisho anaandika eh, Zinjathropus anapewa tiki na huyu naye amepewa tiki. Sasa ni nani muongo kati hawa wawili? Ana yule wa history amepewa tiki. Huyu wa CRI naye amepewa tiki kwamba Mungu alimuumba mwanadamu. Na yeye huyu alikwamba alitoka Zinjathropus amepewa pia tiki. Sasa huyu na huyu ni nani muongo? Wasting time with nonsense. Education is nonsense. Kitu ambacho ninaenda kung'ang'ana nacho ati nitapute pesa nipate utajiri ndio niweze kula na kunywa, sihitaji hiyo. Hayo yote siyahitaji. Nikimjua Yesu, mimi nahitaji kuinua mikono juu mbinguni nimwambie Baba, shusha mvua hii mahindi ikue, nitakula nitakunywa kwa ile mvua na ile shamba. Haitoshi, haitoshi hiyo. Basi tamaa ya mwanadamu inampeleka jana. Yote yanafanywa ili wewe usijue kuinua mikono mbele za nani na kumuomba kile utakacho. Uone masomo yako ndio suluhisho la maisha yako. Uone elimu uliyoko nayo ndio suluhisho ya maisha yako. Hallelujah. Tuko pamoja. Uzima wetu unatoka kwa Mungu. Leo unasikia viredio vinasema Panado extra, dawa ya kuzuia kuponya kichwa ikiuma, maumivu yakizidi muone daktari. Sasa sitaona Mungu, naona daktari. Mungu amewekwa wapi? Ametupwa. Kwa hivyo hekima ya dunia ni kuondoa Mungu na kuleta shetani. Minus God plus Satan. Tuondoe Mungu aonekane hakuna kitu yeye alifanya, lakini shetani tumtukuze. Hallelujah. Nati mwanadamu anaona kuna mahali anaenda wapi, na amefika mwisho hivi. Hivi wanalia tu mara oh, climate change sijui nini takataka. Watu wa Mungu, tufunguke macho. Tumedanganywa toka tuko wadogo. Tuko pamoja. Babu yangu hakusoma lakini alikuwa na ng'ombe, na mashamba yalikuwa yanazaa. Hakukuwa na njaa. Hallelujah. Na watu walikuwa wakigonjeka, hawanywi madawa na wanapona. Haya maisha yalienda wapi kama sio Mungu mwingine aliingia hapa? Hallelujah. Tuko pamoja. Lazima tuanze kuona vile tumedanganyika na dunia hii. Lakini akitokea mtu aanze kuongea ukweli namna hii, hanapingwa, anakataliwa,
na wakuu wa dini, mabishopu ndio namba moja kupinga. Upinga ulo ukweli. Biblia pale imetuambia wana mfano wa Mungu lakini wakizikana nguvu zake. Wana sura ya utaua, wana sura ya utakatifu lakini wanazikana nguvu za Mungu. Lazima tuwe waangalifu. Siku zimeisha. Ni kubaya. Na nikikwambia dunia imeisha, elewa ninakwambia dunia imeisha kwa mtazamo na angle gani. Mwanadamu ategemei Mungu tena. Mwanadamu ategemei tena shamba. Mwanadamu anategemea factory na industry, product ya usoni. Maembe yazaliwi tena kule shambani, my friend, kulikauka. Na ukiyaona ni vitunguja, vidude vidogo. Tavina mpango. Hayatoki tena kule. Sasa ni tukule maembe yaliyo kwenye maplastiki. Haleluya. Wafuate huko waulize, najua embe lina koko. Ile makoko huwa matupa wapi? Ya utacheka kweli. Haleluya. Tuko pamoja. Na mwanadamu, yani msomi, amejitajirisha on the expense of others' life, ya maisha ya wengine. Amejitajirisha kwa sababu ya maisha yako. Na kwa njia moja au nyingine ni kafara wanatoa. Maana wakati unakula hizo products wanajua magonjwa itakujwa na utakufa haraka. Si kafara hiyo wamekutoa? Si wametoa kafara tayari yao, ili wao wazidi kuwa matajiri. Matajiri. Hakuna cha bure kwa shetani wewe. Sidanganywe na mtu. Lakini ukweli hautakikani. Ni watu wadanganywe, wameze meze matembe ya madawa, wakufe haraka. Ninaripotiwa bungeni ya kwamba Pastor Paul Mackenzie of Malindi, Good News International Ministries, anahubiri watu wanaacha kwenda hospitali, anahubiri watu wanakataa masomo, anahubiri watu hawataki kuchukua vitambulisho. Ukitaka kuchukua kitambulisho, kwani mimi ndio nitashikwa? Ama ni wewe? Sasa nitakuzuia vipi usichukue kitambulisho wewe? Au nitakuzuia vipi usiende hospitali? Wewe unalala kwako, mimi nalala kwangu. Haleluya. Eh? Mpatie mic. Kutoka kitabu cha Methali 10:27. Nasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu. Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Patia Yesu sadaka ya makofi. Hilo ni neno. Miaka yako kuongezeka ni kwa njia ya kumcha Bwana. Si kwa njia ya kula balanced diet. No. Kumcha Bwana. Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Bali wasio haki miaka yao itafanya nini? Itapunguzwa. Tusikubali tuwekwe fungu moja na wasio haki. Mbona wa jamaa wanayofanya tunapunguziwa miaka? Kwa sababu tunakosa kuwa wenye haki. Kwa kukimbizana na wao na kukimbizana na kile ambacho wana offer dunia. Haleluya. Tuko pamoja. Nilikuwa naambia watu Ukunda na Malindi, nikawaambia dunia hii nimejua
ni kwa nini yule mwanadada alisema ya kwamba anachukiwa paka na Wahindi na Wazungu na Wachina. Tumetafakari kapata kumbe dunia hii, uchumi wa dunia nzima umetegemea mambo matatu peke yake. Uchumi wa hii dunia umetegemea mambo mangapi? Matatu, na yote ni chukizo mbele za Mungu. Na ya kwanza ni education, number 2 ni medicine, number 3 ni fashion. Fashion includes marembo na nini na kadhalika. Medicine ni machemist. Wewe unafikiri ni pesa ngapi serikali ya inchi inaingiza katika ushuru wa madawa? Wale watu wananunua madawa kila siku. Soko ya kuuza viazi haina uwezo wa kuleta ushuru mkubwa kuliko madawa yaliyo katika makemesti na hospitali. Hakuna. Haina. Pastor George tukiwa Nairobi, kuna siku leo tulisimama kwa street ngamwambia hebu tuangalie hii street. Hivi imenyoka. Hebu tuhesabu vibao vya chemist, pharmacy. Hatua 10 pharmacy, hatua 15 chemist, hatua 10 chemist, hatua 10, na zote zimejaa watu. Ambia angalia ni pesa ngapi serikali inavuna kupitia kwa chemist. Ikiwa hii ni street moja hii, sasa hesabu inchi nzima Kenya, madawa mangapi yananunuliwa kwa siku moja, na hiyo ushuru ni wa pesa ngapi zimeingia? Hiyo ni tegemeo kubwa la uchumi wa inchi. Haya, twende bookshop, education na mashule. School fees ni pesa ngapi zinalipwa mashule every 3 months? Na school uniforms ngapi zinanunuliwa? Na vitabu kwenye mabookshop na makalamu, unafikiri ni pesa ngapi ya ushuru inaingia kwa serikali? Utalinganisha na vile viazi vinauzwa hapa sokoni? Haya, tutoke hapo tuende kwa marembo, fashion. Tuingie kwa hii maduka ya marembo, uangalie wanawake vile wananunua kila siku. Hata kuna mmoja anamaliza 24 hours anaangusha chini, anaenda ananua 3,000 abandike tena. Cosmetics kwa fashion hivyo hivyo. Mavazi, angalia vile watu wananunua manguo. Ni pesa ngapi inaingia katika serikali kupitia kwa fashion peke yake kwa siku? Billions of money. Alafu leo ati ametokea mwingine anasema marembo ni dhambi. Wewe amesema ati madawa ni dhambi. Wewe na ndio ujumbe wa nchi. Hata Obama atainuka huko na kina Trump, waulize ni nani huyo. Hallelujah. Ndipo utakapojua wafalme wa dunia ndio wakuu wa giza hili. Hiyo ni Waefeso 6, si imesema wazi? Hallelujah. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hebu asome Waefeso 6. Sasa shida ya mwanadamu, mtu anayesema ameokoka ajui vita anapigana na nani. Ukirusha ngumi juu ya mtu usiyemuona utampiga kweli? Utaenda miss. Na yeye anakuona kila siku, anakuingiza mabao. Lazima tuelewe tuko hapa duniani, lakini vita vyetu tunapigana na nani? Maana tusipomjua, na hakuna siku utakutana na shetani njiani hivi, lakini kazi zake ndizo unakutana nazo kila siku. Maagenti wake ndio unakutana nao kila siku.
biashara zake ndizo utakutana nazo kila siku, na hizo peke yake za kutosha wewe kukuangusha usimuone Mungu. Hizo tu peke yake, maana zinakuja ni nzuri, hata ni chama cha mkopo faulu, Kenya Women na kadhalika. Wewe waona pesa ukopesho ufanye biashara, kile kinakuvuta kwa hiyo pesa ni nini? Tamaa. Umeingia kwa mtego hujaingia? Hebu tusome Waefeso 6. Waefeso 6 kuanzia 10. Ndio. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Unaambiwa hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Si katika elimu ya dunia, katika Bwana. Na katika uweza wa nguvu zake. Na katika uwezo wa nguvu zake. Ndio. Vaeni silaha zote za Mungu. Vaeni silaha zote za Mungu. Mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Mpate kuweza kuzishinda, kuzipinga hila. The word hila kwa kizungu ni nini? Wiles of the devil. Hila za shetani. Wiles of the devil. Yani kumbe hii spirit inaitwa shetani, kumbe ina hila, kumbe iko na ujanja, kumbe ina njama kali. Ha, kumbe hii spirit ndio inaitwa serikali. We, ushaona serikali na macho? Hebu niambieni serikali iko wapi? Wewe utasikia tu serikali imesema. Serikali imesema. Hata Uhuru atasimama kwenye umati awaambie serikali imesema. Sio wewe umesema, ni serikali. Huyu serikali yuko wapi? Siku moja simumulete tumuone akisema. Serikali imesema. Chifu ni serikali imesema. Dio serikali imesema. Huyu serikali ni nani? Shetani. Ni shetani. Ukitaka kujua ni shetani, hebu fuata hao wafanyikazi wa serikali. Mwambie nipatie payslip yako. Angalia ameajiriwa na nani. Nenda kwa kampuni ya factory ama kampuni. Muulize mfanyikazi wa hapo, akupatie payslip. Uone mwajiri wake ni nani. Utapata managing director jina lake. Lakini huyu mfanyikazi wa serikali, muulize mwajiri, nani amekuajiri? Nani bosi wako? Kama ni mwalimu ni TSC. TSC imetoa pesa ya kukulipa wewe. Serikali. Ama wanasema? Huyu TSC haya. Wale wafanyakazi wa magereza wanalipwa na nani? Payslip inasema ni nani bosi wao? Serikali. Serikali inatoa pesa wapi? TSC itakwambia pesa tunatoa, tunapewa na serikali. Na huyu serikali naye anatoa pesa wapi? Hallelujah. Serikali ni shetani. Kitenda wili. Hata president pay slip yake analipwa na serikali. Wako ukiwafatafata wanakuficha, wanakuambia serikali ni wananchi. Ama serikali ni kirauni. Wale simba wakufa. Sasa simba wakufa wanaongea vipi? Watu wa Mungu, dunia hii iko gizani. Endelea. Kwa maana
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu hii na nyama tulizo nazo. Bali ni juu ya falme na mamlaka. Ni juu ya falme na mamlaka. Sasa wewe ulikuwa unapigana nani? Hukujua shetani ni nani? Ni falme na mamlaka. Juu ya wakuu wa giza hili. Juu ya wakuu wa giza hili. Wakuu wa giza hili. Yes. Juu ya wakuu wa giza hili. Ukienda mganga anakuambia nimepewa license, imeandikwa Office of the President, ndio ujue mganga si mkuu wa giza, ni wakala. Yule ni mfanyikazi katika hiyo serikali ya giza, yeye ni agent, amepewa license, na license aliyopewa imeandikwa pale juu Office of the President. Kwa hivyo ni nani mkuu wa giza? Office of the President, Office of the Government. Ndio wakuu wa giza. Daktari amepewa idhini ya kufanya udaktari wake, na kazi yake ni kuua tu. Amepewa na nani? Office of the President. Wakuu wa giza hili, ndio. Juu ya majeshi ya pepo wabaya. Na juu ya majeshi sasa wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Endelea. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Twaeni silaha zote za Mungu. Mpate kuweza kushindana. Siku ya uovu. Hii ndiyo siku ya uovu tunaishi sasa. Na hii ndiyo siku tunatakana kuvaa silaha zote za Mungu ili tuweze kushindana. Na I tell you tunashindana. Amina. We are in war. Hallelujah. Tuko pamoja. Ile kitu inawashangaza hawa watu ni moja tu. Grounds za kumfunga Makenzi hakuna. Maana Makenzi hajazuia mtu kwenda sivita. Hajazuia mtu kwenda kuso. Kile amekuambia education is evil. Ni dhambi kama ile ya usharati. Ni dhambi kama ya wizi. Ni dhambi kama ile ya uzinzi. Ni dhambi kama dhambi zinginezo. Mtu atendaye dhambi ya elimu ajue leo atamuona Mungu milele. Sasa ni uamuzi wako mwenyewe. Kama vile ulivyohubiriwa na pasta akakwambia usharati ni dhambi, ukaenda ukafikiria hii maneno nimesikia inatoka kwa Biblia, Mungu anasema usharati ni dhambi, na mimi ni msherati, nitaacha niende nimwamini mu, nitashika neno la Mungu. Sa kadhalika hivyo umesikia education is evil, si kazi ya pastor kufuatafuta nyuma aone kama umeacha au hujaacha. Yake amemali akamwambia Musa wawekee wana wa Israeli mambo mawili mbele ya mauti na uzima, wachague wenyewe. Basi sasa wakija wakishika Makenzi, haya leteni ushahidi kotini. Amezuia nani asisome? Hakuna. Sasa atafungwaje huyo? Hakuna evidence, hakuna ushahidi. Na koti naye nataka ushahidi. Yeye alihubiri injili, akasema education is hii. Hajakwambia usisome. Amekwambia uzinzi ni dhambi, amekwambia usizini. Ni shauri yako. Tuko pamoja? Ni shauri yako.
bora umejua ni basi, na sio yeye aliyese, ni Biblia imesema. Kwa hivyo wewe ukienda kuzini unajua kwamba mimi natenda dhambi. Pastor hapo hayuko, ni wewe na huyo Mungu. Kadhalika ukienda shule, pastor hayuko, yeye yake alimali, hautamuona geti ya shule ama mlangoni kwako akuzuia, akwambia watoto wako wasisome. Hiyo si kazi yake. Chagua mwenyewe, uchague mauti ama uzi. Basi. Tuko pamoja. Sasa ajabu ni ya kwamba injili hii inapenya kama moto wa manyasi. Watu wakisikia hivi inaingia mpaka kwenye mifupa yao. Wanashindwa sasa huyu mtu tutamfanya nini? Hii injili anahubiri inapokelewa namna hii. Huyu si atapendua serikali huyu. Wanasema hivyo. Nasema atapendua serikali huyu. Oh, kumbe uti wa mgongo wenu ulikuwa ni hapo. Basi mwaanguka kweli. Kama huo ndio uti wa mgongo wa serikali, yaanguka. Maana Biblia imesema Babeli umeangu. Amina. Ni nini kinahubiriwa kwa dini? Half lie, half truth. Uongo nusu, ukweli nusu, maisha iendelee. Hakuna mahali hao watu wanaenda. Ukweli nusu na uongo nusu. Hiyo ndio injili ya dini. Tujiulize, ni Mungu gani huyu anayeenda kuabudiwa? Huyu anajiita Mkristo. Huyu anajiita Muislamu. Huyu anajiita Buddha. Huyu anasema mimi hata siko kokote, mimi ni mila zangu nafuata mila. Lakini wote hawa wanakutana darasa moja na wanakubaliana katika elimu. Mungu gani yuko hapo? Ni Mungu gani yuko hapo? Wakorintho anasema nini? Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Mnafanya nini hapa? Huyu abudu ng'ombe huyu. Huyu naye ni Allah. Huyu naye ni Buddha. Huyu naye anaabudu sakramenti na divai. Mkristo huyu. Mkristo huyu. Sakramenti na anasema mkate ni mwili wa Yesu. Mkate. Poflo ile tumekula asubuhi ati ni mwili wa Yesu. Huyu. Na anasema juice ya kwencha ni damu ya Yesu pamoja na soda ya kokoko ati ni damu ya Yesu. Kisha hawa watu wanaenda wanakutana darasa. Ni Mungu gani yuko hapo? Kwa nini tusielewe hii macho? Hii si ni rahisi? Hii si ni rahisi? Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Anasema msiguse kitu chochote kilicho kichafu. Kule mwanzo chapter 3 aliwaambia Adamu na Hawa uamukti, wala msiguse hata msionje. Huko Wakorintho anasema msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Ukienda tena Wakolosai 2:8, niyo ndio inasema usiguse ama ni gani? Niye 2:20. Hebu tusomewe Wakolosai 2:20, labda ni hapo. Sikia hii maneno vile inapelekana. Huku Adamu na Hawa naambiwa msiguse. Ili tunda msifanye nini? Msiguse wala msionje wala msile.
huku unasikia msiguse. Si tumerudi tena kwa ule mtu wa katikati basi. 21. Kolosai 2. Tuanze 20. Anzia 20 basi. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, kama mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, ya awali ya ulimwengu, ya ulimwengu. Kwani mafundisho ya kwanza ya ulimwengu ni gani kama si education? Kwa nini kujitia chini ya amri? Kwa nini mjitie tena chini ya amri? Kama wenye kuishi duniani. Kama watu wenye kuishi duniani. Wewe ukijua wewe maisha yako iko kwa hii dunia, my friend, hama kwa mambo ya dunia. Msishike. Mnaambiwa msishike. Msionje. Msionje. Msiguse. Msiguse. Mambo hayo yote. Mambo hayo yote uharibika wakati wa kutumiwa. Uharibika wakati wa kutumiwa. Hali mkifuata maagizo ya mafundisho ya wanadamu. Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Na mwanzo inasema nini? Mahali Adamu anaambiwa usiguse. The same one. Neno ni lile lile cha kitabu cha mwanzo. Ndilo hilo hilo linarudi tena hapo na ambao usiguse tena. Alafu bado watu wanagusa. Alafu wanatazamia kwa kugusa na kukumbatia bado wataingia mbinguni. Mbingu ya nani? Ni Mwanzo 2. Uh-huh. Anzia hapo 16. Ndiyo, Mwanzo 2 kuanzia 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema. Akisema. Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Matunda yote ya kila mti wa bustani unaweza ukala wewe. Lakini matunda ya mti wa ujuzi. Lakini matunda ya mti wa ujuzi. Wa mema na mabaya usile. Wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Maana siku utakayokula matunda ya mti huo hakika you shall die. Hallelujah. Anzia mstari wa kwanza Mwanzo 3. Mwanzo 3 kuanzia 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Mhm. Aliyowafanya Bwana Mungu. Ndio. Akamwambia mwanamke. Akamwambia mwanamke. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu? Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu? Msile matunda ya mti, miti yote ya bustani? Ehe. Mwanamke akamwambia nyoka. Mhm. Matunda ya mti ya bustani twaweza kula. Ndio. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyanguse. Msiale wala msiyaguse. Don't touch. Don't touch. Why are you touching? Hallelujah. Tuko pamoja? Matunda yale yalikuwa ya ujuzi wa mema na mabaya? Na mabaya. Na elimu wanasema inafanya nini? Inakufungua akili. Ili ujitegemee. Na wakati wa mti wa katikati waliambiwa usile, maana siku utakayokula hakika utakufa. Nyoka akawaambia mtafanana na Mungu. Ndio maana aliwaambia msile. Mtafunguka macho. Yes. Yeah.
hautakufa. Yes. Akasema, nyoka akawaambia, hakika hautakufa. Tuko pamoja. Na alipokula kufa, alikufa, hakufa. Msifungiwe nira pamoja wasio wameangalia wa Korintho hiyo. Ya. Tumaini ni wa kwanza. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa jinsi isivyo sawa sawa. Mepata? Ya, ni wapili eh? Haya, wa Korintho wa pili sita basi. Ni hapo. Kuanzia 14. Ya, ni kuanzia 14. Msifungiwe, ndio? Soma hapo. Wakorintho wa pili sita, kuanzia 14. Ndio. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki? Kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? Haki na uasi. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Endelea. Tena pana uliganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Kuna ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari, yani ufisadi? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kwa kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao. Kama Mungu alivyosema nitakaa ndani yao. Na kati yao nitatembea. Na kati yao nitatembea. Nami nitakuwa Mungu wao. Nami nitakuwa Mungu wao. Nao watakuwa watu wangu. Nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao. Mtokeni kati yao. Mkatengwe nao. Mkatengwe kabisa nao. Asema Bwana. Asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu. Msiguse kitu kilicho kichafu. Nami nitawakaribisha. Nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu. Nitakuwa baba kwenu. Nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Asema Bwana Mwenyezi. Asema Bwana Mwenyezi. Atia Yesu sadaka ya makofi. Dini zilitudanganya. Hazikutuambia ukweli wa neno la Mungu. Dini zilichanganya ukweli nusu na uongo nusu. Na tukakuwa tukiamini ya kwamba huo ndio ukweli, kumbe ni udanganyifu mtupu. Kama vile Charles ulisikia kisema jana ya kwamba kazi yao wananawa mara tano kwa siku, lakini huku kuna uhusiano gani na utakatifu? Sasa dini imepambwa. Dini imefanya nini? Dini imefanya nini? Hii ni dini. Hii ni dini imebebwa na mnyama, dragon wa vichwa saba. That is Revelation chapter 17. Dini imepambwa, unaiona? Imejaa marembo ya kila na imebebwa na mnyama wa vichwa saba, a dragon
wa vichwa saba. Huyu mnyama ni serikali za dunia. Na huyu mnyama ni ile timu inaitwa G7. Mnasikia kitu inaitwa G7? Ndiyo yule mnyama wa vichwa saba alionekana na Danieli pamoja na ufunuo wa Yohana. G7. Vichwa saba na pembe kumi. Kuna wafalme kumi walioinukia katika falme zile saba zenye nguvu duniani. Ndiyo zile pembe kumi na vichwa saba. Na kupitia kwa G7, kupitia kwa haya mataifa makubwa ya Europa, wakishirikiana na Amerika, hawa watu ndiyo walileta kitu kinaitwa United Nations. Tuko pamoja? Leta kitu kinaitwa United Nations, ambayo leo kwa usemi wao na ushirika wao hayo mataifa G7. Kuna G7, kuna G10, kuna G20. For 33 years, the world's seven most advanced economies, the G7, led by the US, UK, Germany and France, have called the economic shots. Now in the greatest change since World War II, new players are joining the old guard. Called the G20, this expanded group holds most of the world's wealth, with China, Russia, India, and Brazil as new star players. Korea's KBS explains. The International Summit for the Global Financial Crisis has been expanded from G7 to G20 because the leading seven developed countries cannot solve the crisis alone. This expanded meeting raises the question whether a new global financial system will be created. China has $1.8 trillion of foreign. Lakini iliyoanzia ni G7. Yes. Tuko pamoja. Lazima unabii utimie. Sasa dini ndio ilileta serikali. Serikali haikuleta dini. Dini ndiyo ilileta serikali. Na ndiyo mnaona Afrika walikuja, missionari alikuwa amebeba bunduki na Biblia. Bunduki inasimamia serikali. Biblia inasimamia dini. Walikuja kwa njia ya kueneza inji neno. Lakini walikuwa wameshika nini? Kumbe nia yao ilikuwa ni kupendua mataifa ya Afrika watawale. Kwa hivyo dini ndiyo imeleta serikali. Na leo unaona dini amebebwa na serikali. Kile serikali inasema sasa, kwa sababu ndiyo imebeba dini sasa. Ililetwa na dini serikali, lakini leo serikali imebeba dini. Serikali ikisema, dini inaunga mkono. Kwa hivyo wamebebana. Huyo tutasoma hilo andiko, lakini si saa hii. Huyu amebebwa. Hiki kikombe kimejaa ghadhabu ya washerati wa dini. Anasemekana huyo mwanamke amefanya uzinzi au washerati pamoja na wafalme wa nchi. Tuko pamoja. Usherati ule ni nini? Ni yale makubaliano ambayo wamekubaliana ili waweze kuendesha masuala yao kwa ushirikiano na umoja. Wamekubaliana wakatengeneza marriage certificate. Serikali inatengeneza marriage certificate, inapatia dini, dini naye anauzia mshirika. Mshirika akitaka kuolewa na kuoa, anaambiwa leta 20,000 na bishop pamoja na pastor. Ni ushirikiano kati ya yeye na serikali. Wamefanya washerati. Huu ndio washerati. Tuko pamoja? Wameshirikiana
wakaunda kitu kinaitwa baptismal card. Wanakuambia sasa kupitia kwa baptismal card, serikali inaku, kama hauna birth certificate na unatafuta birth certificate na una barua ya ile ya kuzaliwa, wanakuambia nenda kwa pastor akupatie baptismal certificate ulete. Wamefanya washerati yeye na serikali, wamekubaliana. Kwa hivyo sera zinazoendelea katika serikali za dunia zina ushirika na dini. Dini duniani imesimamiwa na utawala wa kipop ambao ni Pop Roman Catholic. Huyo ndiye mama aliyewazaa wengine wote. Hata Muislamu ametoka hapo, sidanganywe na mtu. Kwani Muislamu ni walini? Na Muislamu ametokea baada ya Yesu akiwa ameondoka 580 years. Ndio anatokea Muhammad. Na Yesu anazaliwa anakuta dini ya Wayahudi. Alafu usiamini vipi ya kwamba Muislamu amezaliwa na dini ya Roman Catholic. Ametoka hapo. Ndio maana unamuona Muislamu ana tasbih, Mkatoliki ana tasbih, kakofia, popu naye ana kako, zurungi naye Muislamu ana zuru. Oh Bwana Yesu, ninakuhitaji maisha yangu. Yesu, sipo nisaidia, ni nani mwingine? Hallelujah. Patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji, mahali pa maana juu ya yote. Katika mikono yako mimi najiweka. Ni mtu na mama yake huyu. Ndio akaitwa mama wa makaa yule. Babeli mkuu, mama wa makahaba. Makahaba ni dini zilizotoka kwa dini yule mama ambaye ni Roman Catholic. Ndio wale makahaba. Wametoka wanakula sakramenti na mikate ya buffalo na divai kama yeye. Wameshirikiana wakasema mtu anayetaka kuwa pastor, mhubiri, lazima apewe certificate ama awe na degree. Sheria ikawekwa na serikali, ni ushirikiano wa dini na serikali. Ukasema lazima ukiwa mhubiri lazima uende Bible school. Nani alileta Bible school? Dini. Tayari wametengeneza, wameshirikiana na serikali, tuunde sheria ya kwamba kila mtu apitie hapa kwa skulu ya theology yetu ndio akubalike kuhubiri. Serikali ikaunda sheria, ikatangazwa, kwa sababu unajulikana unaogopa bundu na unaogopa kuwekwa jela, na unajua dini haina jela na haina askari. Serikali ndio iko na jela na askari. Kwa hivyo serikali wanamtumia, kwa sababu si unaona amebebwa, si amebebwa. Anamwambia huyu niundie sheria ya kusema mtu lazima apitie huku Bible school ndio akubalike kuwa pastor, apate degree ama certificate. Ni ule usherati waliofanya na wafalme kwa dini. Angalieni vitu viko kwa dini, ndio vitu viko kwa serikali. Kwa dini kuna kitambulisho. Kuna nini? Kitambulisho cha mhubiri. Na kwa serikali kuna kitambulisho cha uraia. Just the same thing. Tuko pamoja? Wana one thing in common, kumaanisha ni wamoja. Dini ni hatari. Huyu ndiye ameozesha dunia nzima. Imeoza
Labda kuna watu hawaoni. Vuteni hapa hivi, weke hapa. Ama wekelea hapa hivi. Ama hapo hapo juu tayari. Hapo hapo. Hapo. Tosha, tosha, tosha. Tosha. Huyu ni hatari huyu. Ndiye amepeleka dunia kuzimu. Huyu. Mwanadamu amezamishwa kuzimu na dini. Kazi ya dini ni kutunga sheria zinazoonesha, zinazoleta picha ya utauwa, vile tulisoma. Picha ya utakatifu. Wanatunga tunga visheria. Wanakuambia uwezi kuwa mzee wa kanisa kama hujahalalisha, hujafunga harusi ndoa. Una cheti. Uwezi ukawafanya nini? Ukawa mzee wa kanisa au mama wa kanisa kama hujafunga nini? Hujakuwa na cheti cha harusi. Ili pesa iende kwa serikali na pesa iende kwa dini. Tuko pamoja? Hiyo ni kasheria wametunga. Kwa hivyo cheti hapa kimekuwa Roho Mtakatifu. Kimechukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Maana siwezi kuitwa mzee wa kanisa kama sina cheti cha ndoa. Siwezi kuitwa mama wa kanisa kama sina cheti cha ndoa. Kwa hivyo na sisi tunaelewa ya kwamba yeye awezae kuwa mzee wa kanisa ama mama wa kanisa ni awe ana kitambulisho kinaitwa Roho Mtakatifu. Lakini mwingine ametokea hapo. Amekwambia uwezi ukawa mzee wa kanisa bila cheti cha ndoa. Wana mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake. Atomic theology pia. Unasikia? Hiyo ni nyingine wameleta. Uwezi ukawa mhubiri, wewe ni uende theology na bibi yako pia theology. Ndiyo sasa ukubalike kuwa pastor. Kwa hivyo sasa, theology imechukua nafasi ya roho. Sisi tunachojua ni ya kwamba, uwezi ukahubiri habari njema, uwezi ukahubiri ufunuo wa maandiko, usipokuwa na Roho Mtakatifu. Leo wanasema uwezi ukahubiri haya maandiko bila chuo cha Biblia paka upite pale. Kwa hivyo theology imekuwa Roho Mtakatifu. Wana mfano wa utauwa, lakini wanazikana nguvu. Hawana haja na roho. Wanajiundia roho wao. Wanakataa nguvu ya Roho Mtakatifu, wajitengenezee roho wao. Kazi ya dini. Wanakuambia uwezi kufunganishwa ndoa, uwezi ukaolewa ama ukaoa kama hakuna harusi kubwa hapa. Tuone magari hapa. Harusi kubwa. Harusi si ni sherehe, tunajua. Ni sherehe. Na harusi si lazima. Si lazima kuwe na sherehe. Ndoa haifungwi na mwanadamu. Ndoa inafungwa na Mungu mwenyewe. Siku ile msichana na mvulano wamekutana na wakaagana ya kwamba nimekubali kukuoa na mimi nimekubali kuwa mke wako, Mungu mbinguni amepitisha hiyo ndoa. Hata baba ya huyo msichana ajui, baba ya mvulana ajui, wamekutania kule wamekutani. Mungu amefanya hiyo network. Amefanya hiyo network paka akaenda akawagonganisha nka. Wakaketi wakaelewana, wakapatana. Baba ajui, mama ajui. Ndoa ishafungwa tayari mbingu. Wazazi wanakuja kujua too late. Anafanya kuletewa habari zilizopita. Mama nimekutana na mvulana, tumependana. Hiyo ni habari imepita.
lakini mbele za Mungu imefanyika. Hiyo ndio inaitwa ndoa. Ile pilau sasa ndio ile sherehe ambayo ndio harusi sasa. Kwa hivyo harusi uja baada ya ndoa, Mungu amemaliza. Na si lazima certificate. Si lazima hiyo sherehe pia ifanyike. Wanaweza kutana, wakaelewana na wakapatana na wakaenda zao. Na mbele za Mungu hiyo ni halali. Maana maandiko yanasema msichana ataacha wazazi na mvulana ataacha wazazi, watashikana wote wawili, wataambatana, waende wakaanze boma yao. Haikusema msichana atatoka kwao aje harusini na mvulana naye atoke kwao wakutania harusini. Inasema hivyo? Tuko pamoja? Haya mengine haya yanafuatwa kwa sababu ni desturi na kanuni ya heshima kwa wazazi. Mvulana aseme nimepata msichana. Haya tuletee tumuone. Msichana naye aende aseme nimepata mvulana. Tuletee tumuo. Hawa wazazi wakikubaliana, story imeisha. Hata pastor kama hayuko hapo, story imeisha. Kwa hivyo tuache kubebeshana mizigo ambayo haipo na haina maana. Hiyo ni mizigo. Story imeisha. Kile cha muhimu kwa pastor unafuata kwa pastor ni ombi tu, maombi peke yake. Hiyo ndiyo muhimu. Kwa heshima ya Mungu kwa kile amekifanya. Pastor, tumepatana na huyu na tushamalizana na mambo ya nyumbani. Sasa nimepewa kule, nimeambiwa sasa, haya, chukua mkeo. Sasa tumekuja, utuombee ili meza yetu izungukwe na watoto wengi. Basi. Basi, kitu rahisi, lakini dini imeweka sheria wapi? Hapo. Ili wachume. Ni ekonomi inatengenezwa. Kitu rahisi. Na ingelikuwa sivyo, wengi wenu hapa hamukuoa na harusi, hamukufanya sherehe, na hamukuolewa na sherehe. Tuko pamoja, wokovu wenu ungekuwa saa hii au ufaili. Lakini mbona mumekubaliwa? Kwa sababu ni kibali kilitoka wapi? Kwa Mungu. Mpatie mzee. Kabati hiyo niliweza kuchoma pamoja na kanzo. Lakini hapa sijui kama nitakuwa na mchelewesha. Njoo lete tuone. Lete, kuna nini hapa? Sehemu hii ndio sehemu ambayo umetaja hapo nyuma. Diploma in theology. Yeah. Hana. Kumbe ndugu amekuja na mambo hapa. Diploma in theology. Yeah. This certificate is awarded to Reverend Erastus Namema. So hiyo ndio imenisumbua, sababu kanzo usiku huwa inanisumbua wakati naota ndoto. Inakuwa nzito wakati wananikimbiza na kanzo. Na ilinibidi ya kwamba sehemu hii nipate nafasi, sababu wakati waliniwekea mafuta imeniumiza muda mrefu zaidi, kiasi kana kwamba siwezi kuomba vizuri na niridhike katika hali ya maombi. Na hivi ndivyo vitu ambavyo nilikuwa nimepewa kwa sehemu ya hilo kanisa. Karen Hospital Heart Run. Yeah. Heart to Heart Foundation. Hizo ni sehemu certificate of participation
during the 20th annual Karen Hospital at Run, held on 6th of July 2013 at Splash Water World. Pamoja. Reverend Erastus Namema. Yes. Na hapo chini iko na chapa ya Citizen TV. Yes. Ndio logo. Ni kuvutwa unavutwa watu wa makanisa mnarejeshwa pale. So ile vitu ambavyo mimi si kujiunga navyo mimi nilikuwa nakataa. Lakini sababu niliogopa hii kuchoma kanzo imenisumbua kwa muda mrefu. Na sababu nilichoma kanzo ilikuwa na misalaba hapo chini. Na ile misalaba nikiiona wakati mwingine inanisumbua kwa muda mrefu. Nilikuwa nimekataa mambo ya kanisa kuhusu ubatizo na vitu kama hivyo, maana ni kitu ambacho nimewahi kujifunza Biblia. Lakini nguvu zile za kutoka juu, maana nilikuwa nafuata bishop na jina hili reverend, mimi kwa hilo kanisa mimi ndio nilikuwa peke yangu. So ikawa ya kwamba siwezi kupinga bishop. Wakati waligundua ya kwamba imefika wakati wa kuachana na ile kanisa, wale washiriki nilitoroka nao ilikuwa nusu ya kanisa, na nikawa nimejitenga. Na nikaitwa katika lile kanisa nikafanyiwa kamati kubwa sana. Hiyo kamati nikaambiwa sasa ile kanisa nitoke huko, niende nihubiri kwa mahali wanaita mission. Na nikajua ikiwa nitaenda mission tuwe tunashiriki na bishop, sasa nimenaswa na mimi nataka nitoroke kanisa. Ilinibidi mimi nitoke kwa kanisa lile na nikae nyumbani kwa miezi mitatu. Lakini tukakomboa nyumba, tukaanza mkutano. Ikawa ya kwamba nilikupigia simu nikakwambia kwamba najiandaa katika nafasi ya kutafuta watu, na nikapata wale ambao walitoka nusu. Wakati nilikuwa nimejiandaa nipange mipango hiyo, ndio mke wangu alikufa na nikarudi hapa Luanda. Na kutoka tarehe mwezi wa pili imenibidi nikae nyumbani, si kurudi tena Nairobi. Mpaka wakati huu niko Tweri. We Emmaus Pentecostal Church. Yeah. Na sasa hizi umeleta ili tufanyie nini? Wakati wa kuchoma ile kanzo ilinisumbua sana mpaka hata saa hizi. Wakati mwingine nikilala huwa inanisumbua dhamiri yangu. Unajua wakati waliniwekea mafuta walinisumbua, nikasema kwamba nikileta labda watumishi wanisaidie katika ombi hiyo kitu, sababu nikichoma peke yangu tena itanidisturb vile kanzo imenidisturb kwa muda mrefu. Ndio sababu nilinibidi ya kwamba ni lazima nije nayo. Na nikajua kwamba nikipelekea ule bishop bila shaka tena atanikamata kwa laana zake, na tena atanisumbua pia, atatumia katika maombi ya kufunga na mambo mengine. Still nitakuwa nimerudi pale pale kugusa sehemu ya hilo kanisa. So ilinibidi nitoroke. Naomba tu katika nafasi, ikiwa ni kuchoma nisichome, watumishi wa Mungu washughulikie hiyo, maana mimi najua nimeshatoroka, nimetoroka na nisije nikaguse tena. Patia Yesu sadaka ya makofi. Hii ni product ya elimu, product ya education. Hapa Mungu hayupo, wala hizi certificate haziwezi kuwa Roho Mtakatifu. Hata huo usomi aliyosoma hawezi kuokoa roho yake hadi atakapomwamini Yesu yeye mwenyewe as a person, bila kuegemea na kutegemea kitu chochote alichopewa na mwanadamu. Amtazame Kristo na enzi yake, na Yesu ana uwezo wa kuponya roho yake bila certificate, bila mafunzo hayo, bila theology. Haleluya. Anasema amechoka nazo, kwa hivyo watumishi utachoma ama muashie jiko kule. Tashukuru. Sante. Mpatie tu. Chukua tu picha ya tosha.
Hii ndiyo mizigo ya sheria ambayo dini imebebesha wanadamu. Na ninataka tuelewe kitu kimoja, tusipoponyoka katika mtego wa huyu mwanamke kahaba huyu, tusipoponyoka kwa ujanja wake aliofunga wanadamu nao, tusihesabu kuna wokovu maishani mwetu. Yesu ahitaji kufanyiwa maridadi ya aina fulani ndio aokoe roho ya mtu. Yeye ni Mungu asiyopungukiwa hata na asilimia moja. Haleluya. Huyu mwanamke ni hatari, nimekuambia. Dunia nzima imelewa kwa mvinyo ya washarati wake. Mvinyo ule umetokea wapi? Mvinyo ule ni yale mambo ambayo mwanadamu ameshirikishwa. Mwanadamu hivi ni mlevi paka wa technology. Amelewa. Na leo anasema kama hakuna technology tutaishi vipi? Adamu aliishi vipi? Babu zetu waliishi vipi? Juu hazikuwa hizi technology. Ni vitu vya juzi tu. Hiyo Revelation 18 inasema nini? Tokeni kwake. Tokeni kwake. Lazima tutoke Babeli. Ndiyo tutakutana na wokovu wa Mungu. Tokeni kwake enyi watu wangu. Msishiriki dhambi zake. Huyu mwanamke kahaba. Utawaona na wakuu wa dunia na marais na kwenye mikutano mikubwa ndio wanafanya maombi. Aombe huyu Mkristo, aombe huyu Muislamu. Wakisifiwa huko. Wakiitwa ni wahubiri wakubwa. Haleluya. Mwanadamu akadanganyika. Akadhania ya kuwa wana Mungu. Kumbe hawakuwa na Mungu. Bali wamelewa kwa mvinyo wa yule mama kahaba. Mambo yake yametapakaa. Kiasi ya kwamba hata unapoambiwa dini ni nini unakosa kuamini. Maana tuliziamini, tukadhania ziko na Mungu. Tulifuata taratibu, tuliziheshimu, tulifuata hizo desturi na hazikuokoa maisha yetu. Hadi siku ile tulikubali, tukasarenda, tukamtafuta Yesu akiwa Yesu peke yake, asiyechanganywa na kitu kingine. Wamekuonesha nguvu ya Mungu inakaa ndani ya maji. Nguvu ya Mungu inakaa ndani ya mafuta. Nguvu ya Mungu inakaa ndani ya kitambaa. Nguvu ya Mungu inakaa ndani ya kifagio. Nguvu ya Mungu inakaa ndani ya pakiti za mchanga. Wamekuonesha hivi. Na unaona wanadamu wako mbio kwenda kununua hayo maji na hizo anointing oil. Wakiwa wamedanganywa ya kwamba nguvu ya Mungu inakaa wapi? Ndani ya hivyo vitu. Paulo anasema uungu sio mfano wa kitu chochote. Uungu sio mfano wa dhahabu, sio mfano wa miti, sio mfano wa udongo, sio mfano wa fedha. Paulo anaongea. Haleluya. Inamuonea huyu mama. Unaona? Hii ni dragon. Hiyo ya vichwa saba ndiyo inataka kutafuna huyo. Huyo mama ndiyo kanisa takatifu. Kwa Revelation chapter 12 tutasoma tu hata kama si leo. Huyo mama anasimamia the virgin church. The dragon, ni ile dragon imebeba yule mama kahaba. Serikali,
huyu mama kahaba ana influence, ana insight serikali ili imuangamize nani? Huyu mama, the dragon. Huyu ndiye ana influence, na ndio maana kukamatwa kwangu na kuwekwa gerezani nyuma yake ilikuwa ni mabishop, ndio wali influence government nini agents, na wakawaambia mko na sheria mkamateni. Ndio sasa serikali ikanijia ikatukamata ikatuweka gerezani. Ilikuwa ni influence ya dini, mabishopu na wahubiri wa Kilifi County ndio walikaa kwa pastors fellowship yao, wakaambia dio, wakaambia chief mkamate. Sasa serikali ikapata nguvu kutoka kwa usemi wa nani? Wa dini, wa wakuu wa dini. Ndio wakanijia pamoja na washirika wakatukamata. Maana hiyo ndio kazi huyu mwanamke anafanya, ana influence serikali na sheria zilizo katika serikali ili waangamize kanisa takatifu, waangamize mteule. Kanisa takatifu ni mteule, ni mtakatifu. Ndiye huyu dragon anangojea yule mwanamke ana mimba, anangojea azae. Biblia inasema anangojea azae huyo mtoto amle. Lakini punde alipomzaa, Biblia inasema mtoto akanyakuliwa mpaka kwa Mungu, akamkosa. Naye mwanamke yule ambaye ni lile kanisa takatifu teule likasaidiwa na malaika mpaka nyikani. Tutaingia so deeply kesho ama kesho kutu, tutaingia kiundani zaidi, utaelewa hii yote. Unaona hapa, ile ni Daniel chapter 2, ile sanamu pale. Serikali haina nguvu pasipo influence ya dini. Hawa ndio wenye dini, ndio yenye vyeo vikubwa serikalini. Kwa hivyo serikali na dini ni kitu kimo, ndio maana wamebebana. Wana influence kubwa, wameunda chama kinaitwa The Council of Imams and Kenyan Preachers. Wakiongea serikali inaitikia. Kina Ole Sapit wakiongea serikali inaitikia, kwa sababu wamebebana. Serikali na dini ni kitu kimoja, na kwa sababu ni kitu kimoja, elewa vizuri, elewa vizuri. Nimekuambia dini ndio ilileta serikali. Hakukuwa na serikali duniani isipokuwa imeletwa na dini. Mataifa miaka ile walikuwa wakiabudu miungu Baali, kina Dagoni walikuwa wakiabudu Wafilisti, na wakati huo ndio wana wa Israeli walimgeuka Samueli. Na zile sheria za miungu yao, sheria za miungu ya mataifa, kina Dagoni, ile miungu iliitwa Dagoni, Baali, hizo sheria ndizo zilizokuja zikaingizwa kwenye serikali. Waisraeli wakamwambia Samueli, sisi tunataka mfalme tufanane na haya mataifa. Hivyo serikali ikazaliwa kati ya wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Wameona mfano wa dini ulivyofanya.